Amen. Sasa kama kila mtu ni mwalimu, nani atakuwa mwanafunzi? Eh. Ama kama kila mtu ni karao. Eh. Nani atalinda mwingine? Nani atalinda mwingine? Are we together? Eh. In other words, in a capacity where you sit and where you are. Uko. Find what to do. Geuka hivi, that is gift that is in you, that is it is only in you. Unacho kipawa ndani yako ambacho pekee wewe uko. Only you who can do that. That one thing. Ni wewe pekee ambaye unaweza fanya lile jambo. So discover it. Ukigundue. Discover it. Gundua lile jambo. I have seen young people, I have seen people coming out with new ideas. They have innovated things. Wanatengeneza shanga. Wanabuni vitu. Wanatengeneza mesa kama hizi. Be creative. Kuwa mbunifu. Amen. Amen. But don't just sit there. Lakini usikae. Kazi yako unasema mama nilisoma. Unajua sasa sijapata kazi. Karatasi iko kwa mfuko. Sasa nakojea kazi. Tunatafuta. Mama nataka kirendo. Nataka kirendo nimefutama. Sasa wewe kazi yako ni kuomba kile? Kirendo bwana asiye sana. Praise be to God. Ya, sasa wewe ni mama nyumbani unaketi pale ulete? Na ukileta unasema kwani hazikuja bila kanyama? Kuja chache aje leo. Bora unanipatia saboka peke yake. Hauongezei paka sakaomena. Add value. Ongeza dhamana. Add value. Ongezea dhamana. By being hard working person. Mtu wa. Find that one thing that you are the only one who can be able to do it. Tafuta hilo jambo moja ambalo ni wewe pekee ambaye unaweza kulifanya. Amen. Kwa tukawangwale. Enda unguwaru. Bae sukuma wiki. Namboga. Amen. Come and say to the people. Here when they are going out. Watu wakienda nyumbani. Just wait for them there. Wauzie spinach. Tell them I don't want you to go and. Kasumbuke kwa sababu. And already carried the mboga. You just put your mboga in your kiondo and you go home. And everybody will buy. And at the end of the day you get your 5 shillings, 20 shillings. There is something you can do. Just think outside the box. Amen. And finally, ya mwisho. Ephesians 15 and verse 16. Wa Efeso 15 mstari wa 16. Ephesians 5. Sura ya 15 aya yake ya 16. 15:16 of Ephesians 15:16. What does it say? Ephesians 15:16. Making the most of every opportunity because the days are evil. There's another translation. Redeeming time because days are evil. Praise be to God. Redeeming time because days are evil. For you to add value, you must be a time manager. Lazima uwe mtu wa kukomboa muda. Are you supposed to be at your place of work at 8? Mahali pa kazi unafaa kufika saa 2. But you arrive 1:15 hour later. Wewe unafika pale lisaa moja na robo baadaye. You are a poor manager. Wewe ni msimamizi mbaya. Of the time God has given you. Wa muda na wakati ambao Mungu amekupatia. Are you so dull that you don't understand when God is bringing in an opportunity for you to be added value? Wewe uko kipofu hivi kwamba hauoni wakati Mungu anakuletea nafasi ya kukuongezea dhamana? Because kwa sababu opportunity comes like a snail. Nafasi huja kama mtego. But when it passes you, lakini inapokupita, it passes you like a flood. Inakupita kama gari. You must be sharp. Lazima uwe mtu amemakini. Lazima uwe mtu amemakini. To understand, kuelewa when an opportunity for you
to be added value has come. Wakati nafasi yako ya kuongezewa dhamana. So that you may get it as fast as you can get it. Ili uinyake mara tu unaweza kuinyaka. And make use of it. Na uitumie. And before the time is over. Na kabla muda upite. You will be of greater value than you were. Uwe wa dhamana kubwa kuliko. Be a time manager. Kuwa mtu wa